Mwanamke TV, mazingira yetu, uhai wetu. Adaptation Fund ambao ni mfuko ambao unasaidia nchi zinazoendelea kuhimili changamoto za mabadiliko ya tabianchi. Hapa tuko eneo la mradi, mmoja wapo kati ya miradi minne inayofadhiliwa na mfuko huu inayofanyika hapa Tanzania. Mradi wa uvunaji maji kimkakati kwa ajili ya kusaidia jamii za watu wanaokaa katika kanda kame za Tanzania. Mradi huu unafanyika katika mkoa wa Dodoma, na Singida na Tabora, ukigusa wilaya za Bahi, Manyoni na Nzega kwa sasa, na baadaye itagusa Igunga. Mradi huu kazi yake kubwa ni kuchimba mabwawa kwa ajili ya kuwapatia wananchi maji ya kumwagilia, kufanya kilimo cha umwagiliaji wa matone pamoja na kunyoshea mifugo. Kwa hiyo mradi unajenga mabwawa, unajenga vinyoshoo vya mifugo, lakini pia katika maeneo ambayo yako mbali na mabwawa vimechimbwa visima kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wapate maji ya kunywa na kumwagilia. Hapa tuko katika kijiji cha Ibugule ambacho kiko katika wilaya ya Bahi, na hii ni sehemu moja wapo tu ya site ya mradi ambako kisima cha maji tayari kimechimbwa na kitasaidia kufanya kilimo cha umwagiliaji katika eneo hili lote lililotolewa na kijiji. Na wataalamu wataonyesha njia nzuri za kitaalamu himilivu za kwa mabadiliko ya tabianchi za kupanda matunda pamoja na kilimo cha umwagiliaji wa njia ya matone. Wananchi wanafaidika sana na mradi huu, na sehemu mbalimbali kilimo cha mboga mboga na matunda kimeshaanza, na wananchi wananufaika na kufurahia mradi huu. Mwanamke TV, mazingira yetu, uhai wetu.